Sasa, nina nikone ile picha. Ulione ile picha? Ndio hiyo. Ah, basi ule ndo mama's the B. Ndio mama. Ule ndo mama. Hey, Kevo. Uko na mama. Aye, ye, ye. Kevo uko na mama. Kevo umekuja na mama, Umekuja na mama. Kevo, mama. Aye, ye, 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 ye. Na kwa ni kitana? Si anasa kuwa? Hey! Chai! Okay. Chai! Wata tukwambi ukweli, Domana ni mamuambia, huyo mchana anasa muwa. Kevo! Ni kama ila aditi ya nyuruku na nyulisa jana. Ile ya... Ya Biblia. Ile ya Solomon. Iye ni aliwa Simba. Ah, Solomon ni mugani. Ule wa Judah si Scariot. Ni Samson. Ah! Kevi! Kevo, wasichana watakuwa. They will dead you. They will dead you. Unaelekea simu unapewa. You are going deeper. You are going deeper. Mimi nakwambia ukweli. Dropping, dropping. You are going to drop. Ulikuwa number one, unaanza kurudi, unaanza kukaa. Pop number one kwa na zero. Kwa na mwisi. You are going deeper. Haya, hiyo story yenye ulikuwa tunaongelea sasa. Yeah, Samson. Samson si yeye aliua nini? Aliua Simba. Solomon aliua Simba. Ni Samson. Sasa. Aliua Simba. Kwani Solomon wa chisa sikali. Wala wa Bible. Ni Solomon. Oh. Kwani sasa tunaongelea Samson. Okay, sawa. Wewe tunaambia. Ni wewe tunaambia. Are we together? Tuko pamoja. Haya. Sasa. Kuna swali tano uliniuliza. Ukaniuliza. Hata wewe unataka unisaidie. Wiki jana, jana aliniuliza swali. Aliuliza swali. Ndio. Akaniambia, akaniuliza ati mbona mtu akifungiwa kwa jela maisha analia na kwa jela kuna chakula. Alafu ati mtu akifunga pingu za maisha kwa kanisa wanapiga makofi. Wanajaka, wanafurahi. Ati huko ndo wanafaa kulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu tujibu. Tujibu. Ni swali aliniuliza, tumujibu. Oh, tumujibu. Sasa ndio maana tukajibu. Ndio maana tukakumbuka hiyo story ya Samson of the Biblia. Yes, yes. Ambapo aliua Simba, yes. Lakini nani alimuua? Delaira. Delaira. Si Delira. Delaira ama Goliati. Ni Delaira, ni Delaira. Delaira na Goliati ni gani nakuja vizuri? Delira ni sawa. Ni vyaula kuna madoido. Anamaanisha Delira. Oh, kuna madoido Ndio maana kuna mumamas. Tupatie tu advice ni kijana yetu. Ni kijana yetu. Acha tu kupea advice. You will die bad. Yes, you will die. You will die. Punguza mambo ya wasichana. Punguza mambo ya wasichana. Punguza gas.